Agosti na familia yake waanza kazi rasmi ya kimaendeleo ya barabara iliyopo katika kitongoji cha Mkuzi. Akielezea sababu kubwa ilimsukuma kwenye kazi ya kimaendeleo, hapa anasema, mimi na trekta nakuta kupita hakuna. Ndio. Kwa hiyo kitu watoka wache nini vijana hapa? Vijana hapa ukumbusho kwamba nguvu, yani hakuna mali inakuja bure. Vuja jasho upate mali. Tengeneza barabara ili upite. Umetoka Njombe upate shida. Wasipate shida. Wapite mazao vizuri tu. Vizuri tu. Hakutakuwa shule nayo tutawashiki. Endelee. Yani wao wapite vizuri na mimi nodi zangu nyumbani kwetu. Sisi, jina langu mimi naitwa Agustino Ujeno Denga. Hapa nafanya kazi ya maendeleo ya barabara kwa sababu njia hii ni ya wakulima. Kuna vitongoji huku mashariki Mkuzi, njia ya kupita tukiwa na mgonjwa hakuna. Wakati tunaenda mashambani na matrekta kupita njia hamna. Na hii njia imewahi kudondosha trekta na tulitaka kupata ajali. Bahati nzuri tuliwahi kumtoa yule jamaa. Nikaona kwamba si kwamba serikali ni si wenyewe. Tutengeneze barabara na vijana wangu kwa sababu mimi mwenyewe na trekta na guta na pikipiki, njia ya kupita sina. Kwani mama kutengeneza, mwenyekiti nimpa taarifa kwamba anatengeneza barabara. Si ikaitokea meje zingine ikaleta matatizo, mwenyekiti akaniuliza kuna fanya nini. Ndio hivyo mnavyotuona tunavuja jasho kwa sababu ya nguvu. Rais wetu wa kwanza Nyerere alisema maendeleo ni ujamaa. Na ndio maana mimi nimeamua kufanya. Kwa sababu mimi nimezaliwa mwaka 1958. Mimi nilikuwa na mahindi hapo juu mpaka yameoza, pikipiki ndio zimetoa mahindi. Uwezekano kupita ilikuwa hakuna. Tulikuwa naomba serikali barabara za mitaa bora wangekuja kutupa msaada ili uweze kuwepo kwa sababu huku wananchi tuko wengi sana. Japokuwa hatuonekani kwa sababu vichaka, lakini huku mtaa ni wa Mbamba tuko wengi sana kwa sababu ni kitongoji hiki. Mzee Julius mwenye umri wa miaka 67 akishiriki kwenye kazi hii ya kimaendeleo alikuwa na haya. Pamoja na matatizo, barabara hakuna kwa kweli. Ndio changamoto yetu, tukaamua kuja kufanya kazi ya kimaendeleo ili tupate njia kwa rahisi kupitisha mazao. Ni mimi kwa kweli umri wangu nimezaliwa mwaka 1958. Na sasa hivi nimeamua tu kujitolea, ina maana changamoto ili na wananchi tuweze kupita hii barabara. Barabara hii imetuathiri, kuna trekta mbili ambazo zilianguka. Alafu hakuna njia ya kupitisha gari, na tumeamua sasa hivi kutengeneza hii barabara ili tupitishe magari yetu yachukue mazao. Kwa majina kwanza naitwa Shabani Abbas Omari, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Mbamba. Lakini baada ya kupata hii taarifa kwamba kuna barabara ambayo labda wananchi wanaitumia kwa ajili ya kupelekea mazao yao sokoni, lakini pia kutokana na changamoto ya hii barabara au ya hii njia, imeonekana kwamba ni changamoto kubwa kwa sababu kuna wananchi wengi na kuna wakulima wengi wanalima mazao yao, lakini kwa kuuzia hakuna au sehemu ya kupitisha mazao yao hamna. Kwa hiyo nimeona kwamba baada ya kunipa taarifa Bwana Agustino Denga, kwa kweli mimi nikamunga mkono kwamba naomba kama ni barabara hii bado haijasajiliwa. Kuna barabara ambazo zimeshasajiliwa, lakini kwa sababu haijasajiliwa hii hapa, mimi naomba kwanza tuonyeshe moyo wa kuanza. Na kweli wananchi hawa wameanza kufanya hiyo barabara, kuonyesha kwamba wanahitaji kweli wa barabara. Sasa niwaombe kama serikali, kutokana na uhitaji wa barabara hii au njia hii, kutokana na changamoto ambazo zinazotokea, kwa sababu huko kuna wananchi na pia inawezekana ukatokea mgonjwa na ikashindikana kumpeleka hospitali kutokana na changamoto ya barabara. Niombe serikali kuu iwaone au ituone kilio chetu kwa hii barabara. Kwanza ina umuhimu kutoka barabara kuu kuelekea Kang'ata, kutoka Msaje kuelekea Kang'ata inaweza ikaunganisha kwenda mnada wa Madebe, kwa maana ina umuhimu sana kulikoni maelezo.